Hujambo, nataka tujifunze kitu na hile teknolojia utaona kwa hii video. Hawa wa Chinese sijui teknolojia uwaga inawatoka wapi. Na sisi wa Afrika, sisi wa Kenya, kazi yetu ni siasa mbaya, ukabila, iyo yote, I think iyo ndiyo ina take space kwa kichwa yetu. Badala ya kuwa creative, tunaishi na vitu za kitambo, tunakaa, yani unaona. Sababu wacha ni kuambie, ukikuwa creative, wewe hutawai imba shida. Kwa sababu utakuwaga ukipenduka na teknolojia. Kwa mfano kama wewe ni carpenter, jaribu utengeneze vitu kama hizi ili uletewe kazi na kila mtu, kila kabila. Sababu hata ndugu yangu akatengeneza ile kitu ya kitambo, mimi siwezi undisha kwake, nitaenda kwa mwenye ataundisha kitu smart kama hii. Kwa hivyo tukiwacha ukabila, tuache siasa mbaya, tufocus na technology, bila shaka tutaondoa shida na ufukara. Kwa hivyo tu focus na technology, tu focus na creativity, tuache siasa mbaya. MC Naswa, tafadhali, tafadhali. Yeah, cheki manzi.